beat. Moyo wangu umekubali mapenzi kwangu mtihani, labda sijapata salali, tuseme hayafanani. Niliwaza tutafika mbali, ulivyoniweka moyoni, nikawa usiku silali. Umenifunga gerezani kama kibatali kimezima, moyo wangu shanziza. Nilipata taarifa na mdogo wangu kwamba unapata matatizo. Sijui shida nini. Mke mwenzangu ndo kanifanya dini ya kuona. Sawa, ila kwa yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo mtoa kila kitu, lakini hiki kitendo tuweze kubali hata siku moja. Ila usijali dada yangu. Kwa kuwa si bado tupo wazima, tumshukuru Mungu tuna uhai. Tufanye juu chini utapona tu. Sawa kaka. Ila pia yani mimi napenda nikutoe tofu kwamba usijali dada yangu, sawa? Utakuwa sawa na utapona kabisa. Sawa? Asante kaka. Na sana hela kitu kama tufanye chini utapona tu. Sawa. Yakupasa kufikiri usimwage maji ukasingizia pakacha. Mapenzi yapo tuliyakuta tutayaacha. Yakupasa kufikiri usimwage maji ukasingizia pakacha. Yule mgonjwa alikuwa mapenzi, tamu mbili kashindwa kupona. Nashangaa bado nafili mapenzi, unaingia kwenye moto naona. Tafakari wa kijana kabla ya kutenda na kunena. Tafakari wa kijana kabla ya kutenda na kunena. Jana wengi mewateka mapenzi, hivi kwa nini we mapenzi? Ai, basi Mola nipe hata uwezo niwe dokta mapenzi. Ai, niko kwa wale wengi kweli janga la mapenzi. Mimi bana ujio wangu mpaka kufika hapa asubuhi. Nilipofika nyumbani nimekuta dadangu na ile hali. Hakika sikufarijika nayo na sijapendezwa nayo. Sasa nikajaribu kuulizia nikaambiwa kuna brother anaitwa Kombozi anafanya naye kazi shemeji yangu mimi ambao ndo mume wake dadangu. Sasa nikasema nije nikuulize kama unaweza kuwa unaifahamu zaidi au kama unaweza kujua chanzo ni nini, kwa sababu mimi sielewi chochote. Yaani nimesafiri nimekuja nimekuta hivyo na nilivyoondoka tofauti na nilivyokuja kufika nyumbani. Nimekuta ndugu wangu na ile hali. Kwa kama unaweza kuwa unajua chanzo nini au unajua wewe tatizo, japo hata uniambie kidogo. Kweli mimi sio kama silifahamu, alifahamu. Na yule mume wake ni rafiki yangu sana, ila pia mimi inaniuma kumuona yule binti anateseka na yule mama kuteseka. Na kile ni mateso. Ila unajua tena wamama wa Tanga jinsi walivyo. Wana ule ujanja wao, akishampata mtu ambaye kidogo na vijisenti ana ule mchezo. Yaani unajua paka hivi sasa watoto kusoma shule kwenye ni mtihani. Shule hawaendi. Hata wanadaiwa shuleni. Na ule jamani nimejaribu sana kumwambia maneno, yani kila ninavyomweka sawa, lakini mwenzetu mzangu akai sawa nimeelewa, lakini kwa hii kitendo siwezi kuvumilia. Leo mimi ni mdogo wangu ninavyomuona anavyoteseka vile inaniuma sana. Kiufupi yani nashukuru kwa hayo maelezo aliyonipa, kwa sababu nilikuwa nimeshindwa kumuuliza kwa sababu nikimuona pale nashindwa kumvumuliza na maswali na hali yake aliyokuwa nayo. Nikasema labda niulizie ndugu marafiki. Yaani sio kama inaisiwa. Yaani hicho kitu cha kuhisi hakuna. Umeona? Yaani kitu cha kuhisi hakuna. Hiyo ni live. Kama kuna watu wanaweza kujua tatizo au chanzo, niweze kujua wapi pa kuanzia hata mimi mwenyewe. Nashukuru kwa hilo kaka. Na kwa hiyo nashukuru, ila siwezi kuvumilia kwa hili tatizo. Siwezi kuvumilia, na yule mdogo wangu mimi naumia na nikimwona ile hali. Nimeona. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Basi poa kaka. Sawa, taarifa zaidi niambie. Nikipata taarifa akinijulisha. Niko kwa wale wengi kweli janga la mapenzi.
Shoga yangu kazi yako nzuri, nimeipenda. Yaani umekuwa kama mlinzi. Kwa hiyo shoga yangu, endelea tu kulinda nyumba. Mimi saizi hapa naenda kumfuata mume wangu ndani, nimpeleke kazini. Mbona unaina madugu wangu? Hebu niangalie ninapoongea, inua kichwa chako hicho. Wewe vipi? Lione. Bwana unaniumiza. Uniumiza nyoko. Ni hapo naingia ndani, namfuata mume wangu, nampeleka kazini. Upo. Ndugu wangu linda nyumba. Kwa nimpe maagizo yake huyo. Shoga, hapa ndo nakuachia nyumbani hapa mlinzi wa nyumba. Kuwa makini. Sasa wale yako vitu vyangu ndani viibiwe, utanitambua nikirudi. Ndo nampeleka mume kazini hivyo. Nadhani unanielewa. Upo? Tuondoke. Ndugu zako wanakuhitaji, nataka niseme nawe, nataka nikuone wewe, nataka niseme nawe, nataka nikuone wewe, mama mama. Mwana kwa sumbufu. Jua nimekuja kwa mara ya pili. Niana mazungumzo kurudi ni kule swala la damu. Kuna mwana hapa ni mama. Bye bye. Yule mtaalamu. Samahani sana kwa usumbufu, nimekuja tena kwa mara ya pili. Yes, kule tuliongea nikawa na haraka sana kutoka na haraka na bidii leo nirudi vizuri. Nimeenda kufikia ile swala lako, nimshikilisha mama pia akaulizia. Na kafurahia na alitamani sana kuja kuona, ndo maana nimekuja naye. Na nina madhumuni mpaka tumefika hapa. Tunaomba utuelekeze au tusaidie tufike kwa ile mtu kutuambia kwamba anaweza kumsaidia mdogo wangu. Sawa? Ndio. Mimi nahakikisha kwamba dada atakaporudi shemeji yangu atakaa vizuri, atapona kabisa. Na atarudi hali yake kama alikuwa mwanzo. Kwa sababu nasikia huyo mtu anawasaidia watu wengi. Na hata mimi mwenyewe pia alinisaidia. Nielewa kijana. Yule jamaa anapatikana Kinyerezi. Na kuna mwanae ninafanya naye kazi. Kwa hiyo nitakupeleka naye. Nakupeleka. Okay? Utakuwa tayari. Utakuja hata kwa shemeji yako ambaye mdogo wangu mimi utatukuta. Sawa. Karibuni. Mimi nipo hapa. Naomba kurudi kazini kama huu. Mimi utanikuta sehemu yoyote. Rudi nyumbani, rudi kwako. Sawa kaka. Karibuni sana. Jirani yako wa leo ndo mchawi wa kesho. Jirani yako wa leo ndo mchawi wa kesho. Mpiga debe wa leo ndo dereva wa kesho. Mpiga debe wa leo ndo dereva wa kesho. Chuma hepe mtoto akilia mlete. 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 Nimekuja hapa, nyinyi ndio wenyewe ndio mnaniongoza katika kufanya kazi yangu. Nimekuja hapa msimamie, nione mambo yote, nisimamie, nione shida za watu. Mimi kwa peke yangu siwezi kitu. Nyinyi ndio mtegemeo, mtengeneze kila kitu. Chuma hepe mtoto akili ya mlete. Najaribu kusahau ya nyuma, ila bado kwangu changamoto. Kwa vile vyote tulivyofanya, kumbe huu ndo ukweli wako. Leo nipo aloni, yani mwenyewe aloni, kucheza na aloni, nipo mwenyewe aloni, na mwingine.
basi ulisema bila mimi hutoboi. Hasa mbona umeniacha nikoi? Kisa kwako siguni sikoi. Hivi kweli ukiwa single na enjoy? Kumbe ulinifanya kama toy. Akili yangu ukailagai. Yani kwako nilijidai. Kumbe na wako mnaitana. Ya Rabbi jalie salama kwenye safari yenu mwendapo. Ajalie muishi vema tena pena watoto. Najaribu kusahau ya nyuma ila bado kwangu changamoto. Kwa vile vyote tulivyo